Ndugu wanahabari, leo nimewaita hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mkakati wa mkoa wetu katika kukuza na kutangaza katika eneo la utalii. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Tanga umepata bahati kubwa ya kuwa mkoa ambao uko katika fukwe za bahari ya Hindi, ambapo tuna kilomita za mraba zaidi ya 200 katika bahari ya Hindi. Na hivyo basi tuna maeneo mazuri ambayo ya kimkakati, sio kwamba tu kwa ajili ya uwekezaji wa bandari, lakini vile vile na madepo ya mafuta, lakini tuna maeneo kwa ajili ya utalii, ikiwemo maeneo ya Kipumbwi kwa wenzetu wa Pangani, lakini Ushongwe na maeneo mengine ya Kwale katika maeneo ya Mkinga, lakini hapa Tanga mjini ambapo tuna mradi mkubwa sana wa kuboresha eneo la fukwe la bahari katika eneo la Skazoni. Mradi wa Benki ya Dunia ambao baada ukikamilika utatoa fursa kwa wanatanga kuweza kutumia fukwe ya bahari katika michezo ya maji, ya kutumia viboti, lakini vile vile kuweza kuogelea na kufanya mambo mengine ya sherehe za harusi na kadhalika. Kwa hivyo leo nimewaita nikiwaeleza kwamba tumekaa kama kikao cha mkoa, lakini tumeshirikisha wadau wakiwemo wenzetu wa Makazi Solution ili kuweza kuja kuwa na mpango mkakati sasa kambambe wa kuweza kutangaza maeneo hasa ya fukwe zetu. Na tumeanza kuanza kujenga mashirikiano na wenzetu wa Zanzibar. Kwa hivyo siku ya Jumamosi timu hii itakwenda Zanzibar kwa ajili ya kwenda kuonana na wenzetu wa Wizara ya Utalii, lakini vile vile na wadau mbalimbali wa utalii, pamoja na kuweza kuweka mashirikiano na kuuza baadhi ya maeneo yetu ya fukwe. Mtakumbuka kwamba Zanzibar ilianza kidogo kidogo, maeneo ya Nungwi yakaanza kuwa na hoteli na villa za makazi kwa ajili ya watu ambao wanapenda kuwa na maeneo pembezoni mwa bahari, na hatimaye ikaja Paje na maeneo mbalimbali. Hivi sasa watu wanatamani kupata maeneo mapya yakiwemo maeneo ya mkoa wetu wa Tanga. Kwa hivyo tunakwenda kualika wenzetu, lakini kujifunza kwa wenzetu jinsi walishaanza, lakini kuwaambia tu wa Tanzania kwamba bado Tanga ina maeneo mazuri ya fukwe za bahari ambayo tunategemea tuwe na nyumba za wageni ambao wanapenda kuja kutalii, lakini vile vile kuishi katika fukwe zetu za bahari na kuwekeza katika mkoa wetu wa Tanga. Nia kwa kweli ni kuweza kutoa fursa kwa wananchi kuweza kupata maeneo yale na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tukiangalia dira ya 2025 mpaka 2050. Tanga tuna vivutio vingi sana. Watu wanajua kuna mapango ya Amboni, lakini wanajua kwamba hifadhi ya taifa ya Mkomazi ambapo ipo katika mikoa yetu miwili ya Kilimanjaro na Tanga. Na kwa upande huu wa Tanga tayari wenzetu wa Wizara ya Mali Asili na Utalii wameshaanza kujenga lango la kuweza wageni kuingilia sasa Mkomazi kupitia Tanga. Na pale tunaona kuna vituo vingi, vivutio kama vya faru, kuona faru, lakini vile vile utalii wa usiku. Sidhani kama kuna maeneo mengi ambapo unaweza ukaenda kaona wanyama kwa kudrive katika maeneo ya usiku. Kwa hivyo hiyo pia ni nzuri, ikiwemo pia na Saadani pia tumeintroduce hiyo utalii huo wa usiku. Lakini ukiachilia mbali hifadhi zetu mbili za Saadani na ya Mkomazi, tuna maeneo ya hifadhi za asili. Tuna maeneo ya hifadhi ya asili ya Amani, lakini hifadhi ya asili ya Maramba, lakini pia tuna vivutio vingine vya makaburi ya vita vya kwanza. Tuna kisiwa kile cha Tetenam, kile kisiwa cha wafu ambacho kiko katika bahari yetu hii hapa. Ukiwa tu katika eneo hili la bandari, basi unaona kisiwa ambacho Wajerumani walikuwa wanaenda
kuzika, na inaaminika kuna mambo mengi ya ajabu katika eneo lile. Lakini pia tuna safu za milima ya Amani pamoja na Usambara pamoja na maeneo mazuri ya milima ambayo yako katika maeneo yetu ya Lushoto. Kwa hivyo kwa kuangalia tu kwamba mkoa huu umejaliwa vitu vingi vya kihistoria lakini vya kitamaduni, ukiona ngoma za asili, taarabu ndio ilianzishwa hapa, lakini vyakula vya asili ya Kiswahili, lakini na lugha yenyewe ya Kiswahili, ambapo baba wa Kiswahili Shaban Robert alizaliwa hapa katika maeneo ya Machuini, na ndio pia ni fursa ya watu kuja kutembelea na kuona maeneo kama hayo.